Oya, ujapata shusha ina? Manze tunachelewa rusi jo, tunachelewa rusi. Cheki, yeye come, niko na another option. Hii watu, hawata jua. Hii hawezi jua. Nakuta pia, nakolea. Arusi itaweza iwezi. Arusi inaweza iwezi. Nini bro, tukifika huko, hakuna kwenda karibu na vumbi. Mcheki, juu vumbi kipita kwa hivi, hubaki kwa mafuta. Hiyo ndo blanda. Babes, ati hakuna lip gloss, imeisha. Okay, lete yo mafuta. Lete yo mafuta. Ona sasa, without the lip gloss, we can still glow, okay? Wenye ambia. What's the difference between me and Aziadna Senya? Uh-huh. Monade, we can still lip glow. Yuzi sasali kama subare mambaro kulikuwe mita. Mena yes, hey, kitu besika, wa. Mikusha, pedu wango jenya angusha. Kalikuwa kakinyongi. Unacheki buda. Nasikia jema alinishwaje. Kutigana, masansu alikam. Kwa nyuri ya mazawa. Kwa shika. Atuali ya mwati zile. Jemeni mate. Mekalikam mifuna. Wati koya. Nukunade, nukunade. Eh, nariet, nariet. So, leo likuwa nbukushwaje. Luna shiaifo mtaanjo. Nariet. Tabidi tumepaka mafuta. Nifanya nini ya? Nasafisha rada. Oh, nakurata sasa. So iko hivyo. Mcheki, mcheki. Onde sikauke na kama kula kuku buda. Gani?